Nini bwana? Ni nini wewe bwana? Ni nini? Sasa unatualipia game ya nini bwana? Ah, unataka usaini hapa? Usaini na hapa, alafu hapo uweke kitabu. Ya nini? Natafuta magarantas, nataka loan. Relaxi, nataka usaini hapa. Relaxi. Kwani wewe? Ujui ni digital sako? Digital sako ndio gani? Digital sako ni sako ambayo inakuwezesha kupata loan kwa simu. Guarantors kwa simu. Registration kwa simu. Hauhitaji hizi makaratasi ya kusainiwa ya nini? Na hii digital sako mtu anaingia kivipi? Chukua simu yako. Finya star. Sita. Eight. Four. Seven. Seven. Ash. Asi. Kwisha maneno. Kwani hukujua hiyo? Hey.